wakaniambia mam, Sharon hayuko. Sharon alikufa jana. Mtoto wangu alikuwa ameniambia atanitoa Kibra, ataninunulia shamba, atanichengea, atachua vile mtoto yake atatembea. Hizo vitu zote aliniwachia. Huyo mtoto amefikisha miaka 4.5. Achakaa, achatembea. Ako tu. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to today's episode of my story, and we are here in Kibra. Now, Mama Beatrice Hamati and her late daughter Sharon had aspirations that Sharon would work herself out to get Mama out of this atmosphere, these living conditions. But that was never to be. Why? Come, let's hear more from Mama Beatrice Hamati. Majina langu kamili ni Beatrice Hamati. Mimi nakaa hapa Kibra. Hapa nimekaa hapa zaidi ya miaka 35. Tuvira tulikosana na papa watoto, tukawachana na yeye. Nikasikia watu wanaendanga Nairobi, unapata huko risk. Nikajaribu nikakuja, nitafute pia mimi nipate risk. Lakini sikufanikiwa. Nilipata kazi nikafanya ikakuja ikaisha. Sasa hiyo kazi kuisha hivyo, nimekaa tu kwa kuhangaika. Nahangaika tu. Kitambo nipate kitu ya kukula ni shida. Kama mtu achaniita niende nimfudie, tutalala tu hivyo. Juu hakuna bila naweza kisaidia. Kwanza kusaa kwangu nilizaa watoto 4, wasichana 3, kijana 1. Sasa msichana mmoja akakufa. Sasa nimebakisha watoto 3 wangu wenye nimezaa. Wasichana 2, kijana 1. Na watoto wangu wa kwanza aliolewa huko Kabaras, na huyu wa pili kijana hana kazi vizuri. Huyu msichana wa 3 huyu hana kazi vizuri, na akona watoto wake pia. Pia yeye ni mtu tu wa kuhangaika hapa na pale ndio apate riski ya watoto wake. Kwa hivyo sio watu wa kutegemea. Sasa vile nimekaa hapa, kuna mtoto alikuwa amejitokeza. Sasa huyo ni msichana wangu wa mwisho. Akaniambia, mama, umeteseka na sisi sana tangu tukiwa watoto. Nataka nitoke niende Saudia. Na unajua Mungu naye alimpatia mtoto bila alizaa huyo mtoto, na huyo mtoto akapikwa akiwa mtoko tu, yani vile alisaliwa na akapikwa na meningitis, na hatukuchua. Tulijua pata ya miezi 4. Juu mtoto alikuwa analia tu anasimia. Analia tu anasimia. Sasa nikamwambia, tutisha mtoto wapi? Kenyatta. Bila alitutisha mtoto Kenyatta, akaenda akapimwa. Wakasema huyu mtoto alipikwa na meningitis, ikawacha maji kwa kichwa. Inatakana afanywe operation. Na sina ndururu. Sina mtu wa kunisaidia. Kijana mwenye alisana yeye alimwambia Sharon, kwetu atusangi virema, unaweza kipa shughuli. Mtoto wangu akapepa mtoto akatoka naye huko. Na kuenda kusaa, hakusaa vizuri. Alifanywa operation OCS. Kurutisha huko mtoto ikabidi tutafute pesa. Tena marafiki ni wazuri, usisarau rafiki. Warafiki wake na marafiki zangu wakanisaidia, tukachanga pesa. Ikafika hiyo fika yenye walikuwa nataka OC. Akachukua mtoto akarutisha hospitali. Kurutisha mtoto hospitali vile alikuwa, siku yenye alikuwa nataka aende hospitali akasema, ai, siwezi enda pia bila kupikia papa ya huyu mtoto simu. Wacha nimpikie anisaidie kwa pesa kidogo. Akampikia. Akamwambia, "Je, narutisha mtoto hospitali na hizi pesa hazijatosha." Huyo kijana alimwambia, "Sharon,
na kuambia finya hiyo kitu na uende utupe Nairobi tamu. Usinisumbue. Mimi niko na watoto. Kutoka leo ufute namba yangu kwa simu yako. Nikaambia mtoto yangu, wewe chukua mtoto peleka hospitali, wachana na huyu kichana, wapeleka mtoto. Yenyewe alipeleka mtoto hospitali, akalaswa huko. Kulaswa na mtoto akafanywa operation, wakampasua kichwa, wakamwekea shandi. Sasa amewekewa shandi imetoka kwa kichwa kuteremsha maji. Bila alitoka huko, akakucha, maisha ikawa ngumu. Mimi sina kazi, sina msaidizi. Bila hata huyo mtoto anaweza pata pamba, ikawa ni ngumu. Akaniambia, mam, naona nikitoka nataka kuenda nje. Nikamwambia Sharon, hali yenye mtoto yako hako, afadhali hata mimi nitafute kazi, hata kama ya kuishi, mimi niende nifanye. Wewe ukae na mtoto yako, ujue vile mtoto anaweza kaa. Mimi siwezi kaa na huyu mtoto, wewe ukae na mtoto. Kaniambia, pana mama, wacha tu nitoke. Kwa sababu umetulea na shida, tumekorona shida, umesumbukana kwa manyumba za watu. Mama, wacha nitoke kusaidia. Mtoto yangu alitoka hapa 2022 mwezi wa 4. Akaenda Saudia. Kufika Saudia mwezi wa kwanza hakunitumia kitu. Mwezi wa pili alikuja kunitumia pesa shilingi 800,000 mwezi wa 6. Na hizo pesa zikifika, silifika kama mtoto yake ni mgonjwa. Nikachukua hizo pesa, nikapelekea mtoto wa usi. Tukaendelea tu hivyo. Akipata alikuwa ananitumia. Kufika mwezi wa 10, akapikia sister yake simu. Akamwambia, mimi ile nyumba nilipelekwa kuna mateso, nateswa. Alikuwa anafanya kazi gani? Na ya nyumba tu. Alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Akaambia tata yake, mali niko nateswa, naona kama natoka. Sasa hiyo ni mwezi wa 10. Tata yake akamwambia, Sharon, usitoke. Wewe vumilia, miaka 2 sio nyingi. Tayari umeshamaliza miezi 8. Zile masiku imepaki ni kidogo, dada yangu, vumilia tu. Akamwambia, hapana, sitavumilia, nitatoka. Alitoka kwa hiyo nyumba tarehe 27 mwezi wa 10. Akakimbilia mahali wanaita Kemboi. Kaenda huko. Kwenda Kemboi. Sasa tukasikia Sharon alifanya ni msichana wangu akanipigia simu akaniambia, mama, unajua Sharon nyumba yenye alikuwa hayuko, ametoka. Nikamwambia sasa tutajua ako wapi. Sasa hiyo hana simu, hata dada yake kumtafuta imekuwa ngumu. Kuenda huko, kamaliza huko mwezi wa 11, akakuja kupatikana mwezi wa 12. Ilikuwa tarehe 6. Ndio niliona rafiki yake akiniletea pasimu, akaniambia, mama, Sharon anataka kuongea na wewe. Rafiki wake ambaye yako hapa Kenya. Yako hapa. Nikaongea na yeye. Kuongea yenye nilikuwa naongea na yeye, mimi ni msasi. Nilishuku kitu hapo kidogo. Akaniambia, mama, mimi niko mzima. Lakini kitu yenye sina kazi. Nikipata kazi, nitasaidia mtoto yangu. Pia wewe nitakusaidia. Pia wewe nitakusaidia mama, utatoka Kibra au utateseka. Lakini kuongea vile aliyokuwa naongea, nikaona hapana. Kama mzazi. Nilishuku kama msasi.
huyu hayuko sawa. Haya, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 12. Tukaendelea tu hivyo, hakuna simu. Sasa kuna wakati alitumia data yake picha, akamtumia akamwambia, tata, niko mgonjwa. Tata yake akamuuliza, Sharon, umeenda hosi? Akamwambia, nilienda hosi lakini sijasikia vizuri, lakini nitapona. Kumwambia hivyo, tukamaliza Christmas. Tarehe 30 mwezi wa 12 ndio Sharon alikufa. Alikufa saa 1 ya usiku, na kabla kukufa akaambia wenzake wenye walikuwa na yeye, leo hakuna mtu atakula, leo ni siku ya maombi, tutaomba mpaka jioni. Machini waliomba, wakaomba. Ikifika saa 12:30 akafunga maombi. Kufunga maombi, akaambia hawa wasichana wenzake, nataka munifunike hii shuka. Wakachukua hiyo shuka wakamfunika. Kumfunika bado ni mgonjwa. Sasa wasichana waliona tofauti. Alianza kuhema sana. Ikifika saa 1:30 Sharon akakata roho. Mimi nilikuja kufikia maneno ilinifikia Saturday tarehe 1. Nilikuwa tu kwa hii nyumba. Na hiyo siku mwili yangu ilikuwa mbaya. Yaani nilikuwa nasikia tu, yaani ule mtu kitu imefanyika. Nikiwa kwa hii nyumba mwendo wa saa 6, huyo msichana mwenye nakwambia aliniletea simu, Sharon anataka kuongea na yeye. Wakakucha wawili marafiki zake. Wakasimama hapa na mimi nilikuwa ndani na mtoto. Wakasimama tangu tutoke kwa barabara, walikuwa patu wamesimama hapa. Na unajua mwili yangu ama tamu inashuku kuna kitu. Nikawauliza, na tangu mkucha hapa, mlikuwa mnataka kuingia hapa kweli? Simuingie. Wakaniambia, mama, tutaingia, tunaingia. Bila niliongea hivyo, wakaingia. Ule alikuwa mbele, aliingia na kuanza kulia. Nikamuuliza, kwani ni nini mbaya? Mnataka kuniambia Sharon hayuko ama ni nini? Wakaniambia, mam, Sharon hayuko. Sharon alikufa jana. Mtoto wangu alikuwa ameniambia atanitoa Kibra, ataninunulia shamba, atanichengea, atachua vile mtoto yake atatembea. Hizo vitu zote aliniwachia. Hakuna chenye ilifanyika. Ameniwachia mtoto ako hapa. Huyo mtoto amefikisha miaka 4.5. Achakaa, achatembea. Ako tu. Napitia changamoto. Bila naweza pata pambasi, ni shida. Bila chakula huyo mtoto anaweza kula, ni shida. Sahila anakonjeka, bila utampeleka hospitali, ni shida. Napitia maneno, lakini yote niliwachia tu Mungu anipikanie. Namshukuru bila mmesikia kilio yangu, mmekuja kunitembelea. Nimeshukuru sana. Na Mungu amsaidie. Unaweza kumbuka simu ya mwisho ambayo mliongea na msichana wako? Mlizungumzia kuhusu nini? Mara ya mwisho kuongea na Sharon ni hiyo tarehe 6. Tarehe 6 mwezi wa 12. Ndio ilikuwa mwisho kuongea na Sharon. Familia, unasaidianaje familia yako? Siwezi sema sina familia, niko na watoto wetu, lakini walinitenga. Tangu mtoto wangu kwa kufe. Hata nilipepa mtoto wangu peke yake na watu wa kanisa, lakini watoto wetu hawakunisaidia. Mpaka wa leo hatuongei. Niko tu hivi na hawa watoto wenye naishi na hawa hapa.
Sina familia. Sasa wakati marafiki wa Sharon walikuja wakakueleza, ni panga aje sasa kutoa Sharon huko hadi hapa Kenya? Sasa nashukuru sana. Nafikiri mwanzo nilikuambia marafiki ni kitu ya maana. Ulianza kusema hivyo. Usijaribu kudharau rafiki yako. Msichana wangu kitamba fika hapa Kenya alikufa mwezi wa 12 tarehe 30. Tukiruka mwaka wa 20. Hakuruka mwaka. Sasa marafiki wake, kuna msichana huko Saudia anaitwa Sara, nafikiri ni Mchaluo. Yeye ndiye alifanya juu chini, akasanya watu huko wenye walikuwa naishi wanachua Sharon kwa mtamtoko tu. Alifika alimaliza huko miezi ngapi 2. Ndiye akafanya juu chini, wakafanya harambee. Tulikuwa naongea na yeye. Na niambia Mate, nafanya juu chini, Sharon atafika Kenya. Sharon alikufa mwezi wa 12 tarehe 30. Akamaliza huko mwezi 1 na wiki 1. Akasafirishwa tarehe 5 mwezi wa 2. Akafika hapa tarehe 7. Kufika hapa tarehe 7 nikamchukua, nikamweka kwa mochari. Tulienda airport. Tulienda kumchukua airport. Tukitoka airport tukampeleka hapa Masaba. Tukamweka hapo mochari. Sasa hapo mochari akamaliza hapo wiki 1 na nusu. Juu watu wa kanisa nao walikuwa wanachangisha pesa ya kumpeleka wapi? Nyumbani. Tukachanga ikafika tukampeleka nyumbani. Kufika nyumbani tulitoka hapa tarehe 19, ilikuwa Sunday. Kufika nyumbani tukamsika tarehe 21 mwezi wa 2. Kumsika nikatoka huko. Nikarudi tu hapa. Sasa niko tu hapa na huyu mtoto wake. Na zile shida kunazo za kiafya zinakuwa mzigo? Ni mzigo, sinakuambia ni mzigo. Ni mzigo sana. Kama una roho, kukaa na huyu mtoto ni ngumu. Juu sio mtoto anaongea, huwezi jua ni nini inamfanya. Hata akilia, usipojichasia wewe mwenyewe ni nini inafanya analia, huwezi jua. Sasa ni hivyo maisha tunakaa na yeye. Sio mtu anaongea. Na pahali kama hospitali, huwa mnafaa kwenda mara ngapi? Sasa Sera binampelekanga hapa Olympic ni mara 2 kwa wiki. Sasa hiyo mara 2 kwa wiki inatakana ukue na 1500 kila wiki. Kila wiki ukue na 1500. Sasa wakati nimepata kidogo nampelekanga hiyo siku nimepata. Kama sijapata nakaanga tu na yeye hivyo. Na umetuambia kazi unayofanya ni ya kufua. Nafua tu. Kinipatia hizo nguo zako unipatie 500 na kufuli 300. Mwingine amula anakuonea huruma anakupatia 500 hivyo tu. Na sasa kwa hiyo 300 tuseme 300 au 500 hapo ndio utatoa chakula. Nitoe hapo dawa. Jua kuna dawa yenye anameza kabla alale paka ameza hiyo dawa ya kukonofasi. Lazima nimpe. Juu kuna madawa aliandikiwa akiwa hospitali na singeweza. Juu dawa chupa moja ni 4,500 na zilikuwa dawa type 3. Hii ya kukonofasi na hizo chupa 2. Sasa hii niliona kwa 100 ama nikipata 50 naweza nikanunua, lakini hizi 4,500 zilinishinda. Juu hizo walisema ndio zinaweza fanya mfupa yake ikuwe na nguvu, ikuwe strong. Sasa zilinishinda. Sijui ndio zinafanya hata mwili yake iko hivyo, yani iko haina nguvu. Nakaa hivyo msichana kijana yangu. Hii ndio maisha mimi nakaa. Si nimekuambia hata hii nyumba ni miezi 10. Sijalipa. Nikienda kulala na situkanga huyo mama nikifungua mlango nitakuta kama ako kwa mlango ama ni nini. Naona? Hiyo 500 nikitoka huko ama 300 nikuja nitoa hapo 100 ninunue pambasi. Nitoa hapo ya masiwa ninunue masiwa. Nipime unga. Mboga itoke hapo
mafuta ya mboga itoke hapo, sukari itoke hapo. Na nyumba unalipa pesa ngapi? Unafaa kulipa pesa ngapi kwa mwezi? Kwa mwezi nyumba ni 3,500. Hii nyumba yenye unaona, hii nyumba yenye unaona hii, niko na deni ya miezi 10. Na huyo mama hata amenyamaza kwa sababu ile ilinipata. Anafikanga tu kwa hiyo kitu, hata kama ametumana nini na nini, huwa anarudi chini ananyamaza, naona. Lakini angekuwa tu mama mwingine, yani ule haelewi, angekuwa ameshanitoa kwa hii nyumba. Kama si mateso ambayo Sharon alikuwa anapata huko, angetoroka kwa hiyo nyumba. Lakini kuna mateso, hata aliniambianga mama, ile niliona kwa hiyo nyumba nikirudi Kenya itakuwa ushuta yangu. Sikujua msichana wangu anamaanisha atakufia Saudia. Sikujua. Juni kitu aliniambia. Kabla aende, because kama alienda mwaka uliopita mwezi wa 4, mlikuwa mnaishi na yeye hapa? Si nilikwambia kwenye alisaa mtoto alifukusu. Kwenye alisaa kijana mwenye alisaa naye mtoto alimfukusa. Akamwambia, hapa kwa poma yetu sisi hatusangi virema, utajipa shughuli. Mtoto yangu vile alisikia hivi akachukua kirema yake akakuja kwangu. Tulikuwa tunakaa tu na yeye. Akitoka apate kitoko, ananunulia mtoto yake Pampers, anamnunulia maziwa. Mimi naye nikitoka nipate, nanunua Pampers, nanunulia mtoto maziwa. Hivyo tu tulikuwa naishi. Tu hata yeye hakuwa na kazi, alikuwa anapatika tu, akipata ni hivyo. Na mbona uliamua hata utengwe na familia utashikilia huyo mtoto? Sasa unajua huyo mtoto siwezi kumtupa. Huyo mtoto ni tamu yangu, naona. Siwezi achilia huyo mtoto. Hiyo ndio kitu ilifanya nikakuamilia huyo mtoto. Labda familia waliona bila mama ya huyu mtoto amekufa, huyu mama atakuwa akikusumbua na huyu kirema yake, naona. Na nikaambia Mungu anipe nguvu, nikipata ni hivyo, nikikosa tena ni hivyo. Sasa mama, kuna watu wengi ambao wanakutazama, wengine wako hapa Kenya na wengine wako nje ya nchi ya Kenya. Waongeleshe, waambie vile mtu anaweza kusimama na wewe na huyo mtoto wa Sharon. Ni mjukuu wako. Mimi ile kitu nimeomba ama kitu naomba, kwanza narudishia nyinyi wenye mmekuja hapa shukrani, kwa sababu hata simjui na nyinyi hamnijui, lakini mmechukua hiyo roho ya uto kwa kilio yangu, mmekuja mmefika kwa mlango. Kwa hivyo mwenye ananitazama, shida yenye niko nayo, niko na shida ya huyu mtoto wa Sharon. Aliniwachia mtoto saini miaka 4.5, hachaka achatembea. Na sio mtoto anaweza kuambia naumia hapa ama nasikia hivi, hapana. Unasikia tu kwa kilio. Na mimi nakaa na yeye. Mimi kitu yenye naomba, ule ananiona, ule ananitazama, munisaidie huyu mtoto. Nikipata huyu mtoto wangu akitembea, at least nitashukuru Mungu. Na mwenye ananiona, vile hata nakaa hapa hii miaka yote, sina mahali ya kukaa, sina mahali ya kuishi. Vile bwana yangu alikufa, pia wenye hiyo mji walinifukuza, nikatoka hapo. Ndio maisha yangu iko tu hapa Nairobi, sina mahali ya kuenda, sina mahali ya kuingia. Hata vile nilienda kuzika tu Sharon, sijawahi rudi huko. Nitarudi hapa namna gani? Nilishindwa. Sasa naomba tu mwenye ananiona, munisaidie. Mkinisaidia hata huyu mtoto atembea, munisaidie nipate mahali naweza naingia hapa. Naweza shukuru Mungu na mifuko yenu zitajazwa. Hiyo ndio shida niko nayo. Juu shida ni nyingi. Vile naweza kula kwa hii nyumba ni shida. Huyu mtoto akikonjeka vile ataenda hospitali ni shida. Hata kuenda therapy kama sina hiyo 1,500 sipeleki, nakaa tu na yeye kwa nyumba. Hiyo ndio mashida napitia. Na kama huna roho uwezi kaa na mtoto, na huyu mtoto lazima ujipe nguvu na ujipe roho ya utu ndio ukae na huyu mtoto. Uwezi. Hiyo ndio naomba tu mwenye ananiona munisaidie, munisaidie.
Juu hata mkiniangalia mimi mwenyewe hata sina nguvu. Hata saa hii mtu hawezi kuniandika mimi. Juu nimeshazeeka. Ni nani atakubali mama mzee kwa nyumba yake? Hakuna. Na mama, ikiwa kuna mtu anaweza simama na wewe aseme hata anaweza kusaidia kufungua biashara gani unaweza fanya? Najua hata hapo kwa biashara naona ni ngumu, kwa sababu huyu mtoto huwezi wachia mtu hata siku mbili, hata siku moja tu kuachia mtu. Ukimuuliza tena siku ya ingine unataka utoke umwachie, anakuambianga nilikuwa natoka. Huwa unaenda naye kufanya kazi ya kufanya? Siendangi na yeye. Sina kuambia unaweza wachia mtu siku moja yenye umetoka. Siku ingine ukimwambia utanipakishia na huyu mtoto anakuambia hapana, hata mimi natoka. Sina kuambia ni mtoto mwenye natakana ukuwe na roho. Na sasa unamwacha wapi? Namwachanga tu. Ule mtu amekubali siku moja tusiitwangi kila siku. Si ati naitwa kila siku, hapana. Haya, sasa hayo yote tumesikia. Ungetueleza unaishi hapa Kibra ama Kibra? Kibra. Kuna mtu hajui maisha ya Kibra inakuanga na ugumu wake. Unaweza tueleza? Hapa Kibra maisha ni ngumu. Mnasikia inaitwa Kibra. Lazima wewe mwenyewe ujitoe ndio hata upate mapato. Usipotoka huwezi pata kitu. Na hapa mtu hawezi kusaidia leo tena kusaidia kesho. Hapo ni ngumu. Ule ameniletea hata unga nusu leo, sidhani kama kesho tena ataniambia shika mate. Hapana. Hiyo ni ngumu. Lazima wewe mwenyewe utoke. Ukitoka ndio upate riziki yako. Na siku hizi hata kupata kazi hakuna. Hata ukiangalia mtu usikieko tu mtu akikuita kazi iko hapa, kuja uende uangalie kama unaweza kuchukuliwa, hakuna. Sasa mimi naishi maisha ile ngumu. Ila hata uwezi. Na kupata vitu kama maji. Sasa maji tulikuwa tunanunua shilingi 5. Saa hii maji hii mtungi yenye nimekalia ni 10 bob. Kama una 10 bob hautakunywa maji. Hii lita 10 ni shilingi 5. Kama una shilingi 5 utapata maji hiyo lita 10. Choo tulikuwa tunaenda na shilingi 5. Lakini tukakaa hapa bila tumekaa wakaaji wenye tuko hapa tukaona tuletewe hii. Sasa hii kila mtu anatoanga shilingi 100 kwa mwezi na 10 ndio tunalipa. Ndio mtumie choo. Sasa tunalipanga ndio tutumie hiyo choo. Kama hujalipa huwezi ingia hiyo choo. Bafu tunaokea tu hapo kwa mlango. Unafunga tu hiyo mlango, unaoka, shughuli yako inaisha. Unapangusa. Hatuna bafu. Hiyo ndio maisha tunakaa. Alafu ndio mtoto yangu alikuwa ameniahidi. Pole sana mama. Familia ya Tuko imesikia kilio chako. Pole sana. Mama, usijali. Ndoto alikuwa nayo ya kukubadilishia maisha itatimia. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kama ananisikia kusema ukweli. Na inaweza kuwa ushuhuda yangu. Unaweza peana nambari yako ya simu ndio mtu aweza kuwasiliana na wewe, na kama kuna support anaweza kuwekea pale. Namba yangu ya simu ni 07 27 822 240. Nirudie. 07 27 822 240. Na jina ambayo imeregister ni gani? Ni Beatrice Hamati Baskali. Beatrice Hamati Baskali. Asante sana mama kwa kukubali tukuje tusikize story yako, na tunatumai kwamba maisha itabadilika ili ndoto ya Sharon na hadi zake pia zibadilike na za mtoto aliyekuachia. Tunakutakia kila la heri
na natumai na najua kwamba familia kubwa ya Tuko itawasiliana na wewe. Asante sana. Karibu. Tuko family, that's the heartbreaking story of Mama Beatrice Hamati, who lives here in Kibra. You've seen how she lives, and she's explained the conditions under which they live as a family or as families here in Kibra. They had a dream with her daughter to change this story, to change their life. We can do it with them. Thank you for the support you've been giving our guests, the ones that we feature. And if you know someone that is going through some serious crisis in life, we would be happy to get in touch with them. So also get in touch with us through the WhatsApp number that is below this video, as well as reach out to Mama Beatrice. We shall have her number right here. That has been my story right here on Tuko. My name is Yvonne Kawira. Until next time. Bye-bye.